Karibu katika kahawa na Beda Msimbe. Leo tumetoka kidogo, tumeenda location kumtafuta Mr. Kenzo. Kuna tamthilia moja nzuri inatembea DSTV, nadhani kila mtu anaifahamu. Kuna mtu mmoja ambaye mimi namfahamu vingine kabisa, amenilazimisha nije nimtafute. Anaitwa Abdul Kingo. Karibu kaka. Asante sana. But hivi kwa nini uigizaje? Brother, kwa nini unaniuliza kuhusu uigizaji? Nakuuliza kuhusu uigizaji kwa sababu mimi nakujua wewe ni mchora katuni, wewe dereva wa malori. Kwa nini uigizaji bro? Mr. Beda, mimi sio jambazi, ila wamenichokoza. Wamenichokoza kwa kweli, yani unajua Kenzo ni mtu mmoja mkarimu, mpole. Lakini sasa maisha ndio yamelazimisha mimi kufika huko. Ona, sawa, ingawa unanijua naitwa Abdul Kingo, mchora katuni. Kwa hiyo umeniuliza kuhusu uigizaji, okay, sawa, tuongelee uigizaji. Na hata ukipenda huko kwenye katuni tutafika tu. Kenzo ni jina langu ambalo nalitumia katika tamthilia pendwa ya Dosari. Mr. Kenzo, kwa historia fupi tu katika tamthilia ya Dosari, Kenzo ni mtu ambaye alikuwa na misheni na wenzake wawili, Akida pamoja na Jabari. Sisi watatu tulimbaka msichana mmoja anaitwa Queen. Lakini ubakaji wetu ulikuwa na jambo maalumu ndani yake. Jambo maalumu? Jambo maalumu. Yaani kubaka kunakuwa na jambo maalumu. Ni maagano fulani, naweza kusema kama maagano ya kishetani. Unajua, unajua kuna maagano ya kishetani yale ambayo sio mazuri, lakini sisi tunataka tuonyeshe kwamba haya maagano katika jamii, mkiagana mwisho wake anakuwa nini? Anakuwa yanaathiri jamii. Okay. Sisi tulifanya hicho kitendo. Okay. Lakini baadaye ikatokea wenzangu wakanisaliti. Wao wakaenda kuwa fresh. Mimi nikawa hohe hahe, nikaambulia kuwa mmiliki wa gereji, wenzangu matajiri. Lakini sasa watu wao nikala mvua mbili. Mvua mbili. Mvua mbili. Na viangazi viwili. Na bwana nikakaa ngome. Sasa nilipotoka Queen akapata habari kwamba huyu Kenzo ni mmoja kati wa watu ambao walinibaka. Queen ananitafuta kulipiza kisasi. Kenzo ni mtu ambaye ana akili sana na yuko makini sana kulingana na kukabiliana na maadui wanaomwinda na maisha anayoishi, kwa sababu anayajua. Queen anapitia mtihani nipate. Mtihani gani bana? Alikukamata bana? Kunikamata, amenikamata, lakini cha moto amekiona. Kweli walinikamata, yule kijana mwamba ambaye anamtumia. Si mbezi, mwamba ni kijana ambaye kiukweli kimafunzo ya Shotokan ameiva, yuko vizuri, kwa sababu anapokutana na mkono wangu, mkono wake huwa nausikia mfupa wake. Lakini alimnimudu na akanifikisha mbele ya Queen. Wakanitesa sana kule kwenye mabehewa, ile adhabu walionipa siwezi kuisahau, walinitesa sana. Ila walijipindua, wajui kwamba Kenzo ana akili sana. Nikatoka, ananitafuta tena. Sijui kama atanipata, lakini na mimi nafanya yale mengine ambayo Jabari na Akida lazima waipate. Wataipata. Yaani watazamaji, yani watazamaji, yani wategemee kitu kikubwa sana. Mimi nimefurahi sana kwa sababu nimekutana nayo hapa location na unaendelea na kazi yako, lakini kitu ambacho nilikuwa na hamu kubwa ya kujua ni ulifanya utaratibu gani mpaka unakuja kuwa mwigizaji, kwa sababu wewe najua ni mchora katuni na kule kwetu Morogoro wakati mwingine unakuja na maroli, wewe ni driver. Nini kimetokea hapa mpaka nakuona unajikita sana kwenye uigizaji badala ya mambo yako ya kuchora katuni na driving ambayo ndio naona kwa miaka mingi ndio ulikuwa kitu ambacho unakipenda sana? Ni kweli kaka, unajua kuna kitu kinachoitwa kujitafuta. Katika kujitafuta ndivyo unavyoweza kuimarisha ustawi wa maisha yako. Sasa natumia hizi platform zangu, udereva,
kuchora katuni, na sasa nimejikita huko kwenye uigizaji. Wajua watu wameniona vup kwenye uigizaji. Ndio. Si haikuwa ghafla. Sasa kwangu mimi nilikuwa naona kama ni ghafla. No. Sasa unaweza kutueleza nini kilitokea hapa? Ndio, naweza nikaelezea. Sasa mimi nitashukuru waambie watazamaji, kuna kitu hiki kilitokea kilinifanya mimi nikageuza kidogo majembe ili niweze kulima vizuri. Basi vizuri. Umeniruhusu niongee sasa na watazamaji. Ongea na watazamaji. Kwanza huwa napenda kujinasibu. Mimi ni Abdul Kingo, aka Kenzo, ni mwigizaji nguli. Lakini ukiachana Kenzo, pia kule kwenye kwenye toboa tobo naitwa kama Kondo. Kwa hiyo tuzungumzie dosari, tamthilia pendwa ambayo ina trend sasa hivi, Toko in Town. Sasa ni hivi, mimi ni mchora katuni wa muda mrefu sana, kuanzia miaka hiyo ya 90 huko. Mimi ni mchora katuni, na katuni yangu pendwa ilikuwa inaitwa Songo Mbingo za Kaboka Mchizi. Unaposoma katuni ya Kaboka Mchizi, basi unamuona Abdul Kingo huyu hapa. Lakini wakati naendelea na uchoraji wa katuni, pia nimepata tuzo mbalimbali kupitia katuni za siasa pamoja na michezo na burudani. Nimepata tuzo nyingi sana kupitia hizo katuni. Lakini hata hivyo mimi ndio ni dereva, lakini dereva iki kitu ni baba yangu mzazi alipenda mimi niwe dereva, tena niwe dereva wa maloli makubwa kama yeye alivyo. Wajua kila mtu anamuandaa mtoto wake vile ambavyo anaona yeye inafaa. Baba yangu ni dereva wa marehemu baba yangu, Mwenyezi Mungu ampumzishe salama huko aliko, yeye alikuwa ni dereva wa maloli. Kwa hiyo alipenda mimi mtoto wake mkubwa wa kiume na mimi nije kurithi kazi yake. Lakini ndani yangu mimi nilikuwa na vipaji ambavyo naviamini kwamba ndio tutakuwa maisha yangu. Kwa sikutaka kumbeza, nikafanya kile ambacho alikipenda, na huku nikiwa najifunza vitu vingine. Katuni nilikuwa naendelea, nikipata nafasi na kamata loli napeleka. Lakini kule sikuwahi kukabidhiwa, bali nilikuwa nikifanya kama mtu wa kushoto, ikifaa natembeza. Lakini baadaye nikaangalia, unajua dunia inakwenda inakuwa. Uchoraji wa katuni, usomaji wa katuni kidogo watu wameshuka, sio kama zamani. Maana yake ni kwamba watu sasa hivi wako katika platform hizi za social media, social network, watu wamejikita sana huko. Kwa hiyo ndio, na katuni tunawafuata huko huko. Lakini nikajiongeza kwamba mimi nina kipaji cha kuigiza, na nilimfuata mwalimu nguli mwaka 2000, Krizanti Muhenga mwaka 2000 nilipomfuata akiwa na kundi la Kaole, alinipokea. Na ila kwa kipindi kile nilikuwa na heka nyingi, muda haukutosha. Baada ya muda mfupi nilimuomba radhi kidogo kwamba niache kidogo nipate muda kufanya vitu hivi, baadaye kama Mungu atabless tarudi. Na kweli 2013 nikarudi, akanipokea tena Krizanti Muhenga. Kiukweli amenipambania, amenipika hasa. Na mimi nia yangu ilikuwa sio kutokeza mbele ya kamera, nia yangu ni kujua sanaa ya uigizaji ni nini. Mpaka 2013 mpaka 2015 ndipo nilipoanza kuchomoza katika igizo la Dhamira Kovu la Dhambi, ambalo lilikuwa linarushwa na kituo cha television cha ITV kila Jumamosi saa 3 usiku. Pale nilijulikana kama Dr. Kingo. Hapo mpaka 2017. 2017 nika mute. Kaenda nikawa naendelea na mafunzo yangu mpaka 2019 ambapo msanii mkubwa Daudi Michael maarufu kwa jina la Duma kupitia kampuni yake ya Duma Film, 2019 aliitisha audition ambayo mimi nilikwenda na nikapita katika audition yake. Baada ya kupita nikacheza movie zake mbili, Kilio na Baba. Kilio nikawa main character, Baba ndio nilikuwa main character. Kilio nikawa supporting character. Sasa baada ya kufanya zile kazi kwa ukubwa, na pale nikataka kuonyesha njaa, na nikaonyesha njaa kweli. Duma kama anaangalia interview anajua kwamba mimi nilionyesha njaa. Baada ya hapo zile kazi zilikwenda kuzinduliwa Mlimani City.
kama kwenye mwezi wa 10 zikaenda kuzinduliwa Mlimani City. Baada ya uzinduzi wa zile kazi na kwenda kurushwa katika vituo vya television, gari imewaka. Abdul Kingo gari imewaka. Kuanzia hapo mpaka leo naaminiwa na maproducer, madirector na waandaji mbalimbali wa tamthilia, movie na vitu vingine. Kama hivyo wanahabari wananitafuta kwa ajili ya interview. Nashukuru mashallah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape nguvu kwa sababu wanazidi kuniweka vizuri katika fani. Wananiweka vizuri katika hii nafasi ambayo Mungu amenibariki. Lakini siachi katuni, siachi malori. Kila kitu nakifanya kwa wakati wake. Lakini kwa sasa katuni naendelea kufanya. Uigizaji on fire. Haya. Unasema uigizaji wewe ni on fire? On fire. Hauna matata kabisa? Hakuna matata. Umeshai pamoja na kupikwa na Chris? Umeshai kwenda darasani? Yani Chris Antimwenga ni zaidi ya darasa. Zaidi ya darasa. Ni zaidi ya darasa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unasema mambo yako bam bam. Mambo yako bam bam. Baada kupikwa na Chris, lakini bado nilikuwa nahudhuria hizi seminar mbalimbali ambazo zinawezesha namna ya uigizaji bora na kuweza kujua majukumu yako wakati wa uigizaji. Kwa hiyo Chris amenitengeneza na huku vingine naendelea tena kufanya nini? Kupata elimu. Mpaka leo bado najitafuta tena katika elimu. Siachi kujifunza. Watazamaji, huyo ni nimezoea siku hizi kumuita Mr. Kenzo, lakini yeye ni Abdul Kingo. Yeye ni mimi namfahamu kama mchora katuni na dereva wa maloli. Twende break. Lakini tukirudi atatuambia yeye amezaliwa wapi, ametoka wapi, shule zilizopitia, alafu tuanze kuulizana hivi vipaji vyote hivi vimemletea nini. Twende break. Tindikali kwenye udongo huwezi kuonja. Lakini itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali. Kisha kwa na ugonjwa huu shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani. Kuliomvutia kumchukua mama ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi. Mhm. Alikuwa lazima awe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili uchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo. Karibu Beda Msimbe Television. Karibuni katika kahawa na Beda Msimbe. Leo tuko na muigizaji katika tamthilia ya Dosari ambaye anafanya makeke yake mjini hapa. Nilisema kwamba tukirudi tutajua mambo makubwa zaidi kwamba anatoka wapi, anafanya nini, amelelewa namna gani katika elimu. Na mengine mengi atajitokeza pamoja na tuzo kama mpata zote zile. Na ili tuwe vizuri, hebu tumrudie tena bwana Kingo. Ndugu yangu. Naam. Mimi najua kwamba wewe Dar es Salaam sio nyumbani kwenu. Ni kweli. Umetoka wapi? Mimi bwana, mimi nimetokea Morogoro. Ingawa nimezaliwa na kusomea katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini mimi asili yangu hasa kwa baba na mama ni Morogoro. Mimi ni Mluguru original. Hamna makando kando? Hakuna. Yaani ni yule Mluguru ambaye ni mweupe kanyoka. Kanyoka kabisa. Yeye kanyoka kabisa. Sasa Morogoro ni kubwa. Ndio. Unatokea pande gani? Mimi Morogoro natokea wilaya ya Morogoro vijijini ambapo sasa hivi jimbo ambalo naliongoza Hamisi Tare Tare au Babu Tare. Babu Tare. Yes, yeah, ndio mbunge wetu kule sisi. Kwa hiyo mimi kwetu ni Morogoro Mkuyuni katika kijiji cha
Kidai, Mafumba, huku ni kwa baba, lakini kwa mama, kama unaelekea Kinole, kule kuna kijiji kinaitwa Vingongo, hapo ndipo mama angu alipozaliwa. Kwa hiyo, mimi ni Mruguru original, ambaye nimezaliwa Dar es Salaam, na Kiruguru na kijua. Kulamka? Nilamka longa. MC ndile. Dar es Salaam maeneo gani, na unaweza ukatutajia mwaka wako, shule ulizopitia? Ndiyo, mimi Dar es Salaam nimezaliwa mwanzoni mwa miaka ya 70, maeneo ya Ilala, Ilala Mchikichini, na baadaye Ilala Mchikichini, lakini nimezaliwa katika hospitali ya Ocean Road. Yaani uone ni kwa kiasi gani mimi ni mtoto wa mjini. Nimezaliwa Ocean Road, yani nazaliwa na bahari ile pale. Naiona. Mimi bwana kwa upande wa elimu nimesomea hapa hapa Dar es Salaam kuanzia shule ya msingi pamoja na elimu zingine za taaluma ambazo zinaniwezesha kupata ugali. Sio msomi kihivyo nijitanabaishe kwamba mimi ni msomi, lakini nina elimu ya utambuzi ambayo inanifanya kuweza kumudu mazingira yangu ya kila siku. Sawa sawa. Sasa kwenye shughuli zako hizi za kuigiza, tuache kwenye katuni ambako unajua umepata tuzo nyingi. Kwenye shughuli za kuigiza, nini mpaka sasa hivi ulichokipata? Kiukweli katika hii shughuli ya uigizaji, kwanza mafanikio makubwa ambayo nimeyapata kuwa nominated, kuwania tuzo ya kuwa msanii bora wa kiume chaguo la watazamaji, tuzo ambazo zinatolewa na Bodi ya Filamu Tanzania kupitia filamu ya Malaika iliyotengenezwa na producer Sayus na ikiongozwa na director mkubwa Fred Feruzi. Hii ilinifanya mimi niwe nominated, na katika kategori nilikuwa na wasanii wakubwa kama kina JB, ambapo ndio JB ambaye alichukua ile tuzo na ana deserve, anastahili kutokana na ukongwe wake. Ila kitendo cha mimi kuwa nominated na kuwa miongoni mwa wateuliwa ambao wapo katika kundi moja na wasanii wakubwa ambao walianza ifani muda mrefu, kwangu mimi ni ushindi tayari. Na mafanikio mengine ambayo nimeyapata ni kuwa karibu na jamii, kufahamiana na watu mbalimbali, lakini hasa maproducer wakubwa wa ndani na nje ya nchi ambao wako na jukumu kubwa la kuhakikisha hili gurudumu la tamthilia ya filamu linasonga mbele, na kuwapata wasanii bora ambao watalisongesha ili gurudumu kushirikiana na wao. Nilitamani kujua unapoigiza, kipi rahisi, tamthilia ama filamu, na kwa nini? Asante kwa swali zuri ambalo wanahabari wengi wanapenda kuliuliza hilo swali, na pia hii ni fursa kwa watazamaji au mashabiki wangu kuweza kujua. Kuigiza ni kazi kama kazi zingine. Hakuna kazi rahisi. Lakini upande wa ugumu, ninapozungumzia tamthilia, tunapozungumzia na movie, vyote mimi kwangu naona ni sawa sawa. Kwa hiyo changamoto zipo, ugumu upo, lakini pia ugumu huwa na ugeuza kuwa fursa na kuupenda ule ugumu ili kufanya nini? Kupata kitu kizuri ambacho director au mtunzi anakitaka ili lipite katika njia zake. Kwa hiyo ugumu upo. Lakini pia kuna kitu kimoja kwa kweli kiliniwia vigumu, iko itakuwa ni vyema kama nikikwambia, ambacho kwangu kilikuwa kigumu: kucheza nikiwa tumbo wazi, kidari wazi, kuonyesha six pack. Kwa nini igumu na wewe unaigiza tu? Ni kweli, kwa sababu mazoea, hata nikiwa nyumbani kwangu huwa sipendi kuonyesha maungo yangu navaa. Lakini sasa nikaja kukutana na simu zinazonitaka nicheze kifua wazi. Kiukweli nilipambana na nafsi. Sinema inataka, nafsi inakataa. Lakini tulikaa kama kamati kati ya sinema na nafsi, ndani kwa ndani tukakubaliana kwamba wewe tufanye kazi. Hii ni kazi. Mwisho wa siku hapa unapeleka ujumbe, na ili upeleke ujumbe makususi, ingia katika wazo la mtunzi. Tukakubaliana kimsingi, basi tunapiga kazi, haina shida.
Hamna matatizo. Hakuna matatizo yoyote. Katika miaka yako hii yote tangu ulipoanza miaka 2000 mpaka sasa hivi, umecheza filamu ngapi na tamthilia ngapi? Kiukweli upande wa filamu nimecheza nyingi. Nitumie tu neno hilo nyingi, na hata tamthilia pia nimecheza nyingi, kwa sababu naweza tu nikakutajia haraka haraka tu ambazo naweza nikazikumbuka. Nilicheza tamthilia ya Ahadi ambayo iliduka Azam TV, Ahadi chini ya Kapeti, Fundi, Maji ya Shingo, Tobo wa Tobo, cheza Uba, Sinia, Nuru, Dosari, hata kuna zingine za nje ambazo walikuja kushutia hapa ndani hapa kwetu. Kwa mfano, kuna series moja na imeenda kuruka South Africa kwa inaitwa Ngazi, na hiyo nimecheza kuwa main character, imeenda kuruka Afrika Kusini. Kwa hiyo na zingine ambazo sikuweza kuzikumbuka kwa haraka haraka. Kwa hiyo nimecheza series nyingi, nimecheza movie nyingi. Na katika wingi huu umeniletea mrejesho mzuri, kwa sababu nimecheza katika viwango vinavyokubalika. Nikicheza moja inaita nyingine. Ukicheza moja inaita nyingine. Wewe role model wako ni nani hapa nyumbani na duniani ni nani ambaye unasema mimi nikifika pale lazima nimpite? Role model wangu mimi bwana kwa hapa nyumbani ni yule msanii ambaye anafanya kazi kwa ukubwa, anajituma na ana malengo ya kufika mbali. Kwa maneno mengine unaniweka kwenye bracket kwamba hutaki kumtaja. Yaani ni kwamba kwa hapa ndani yani wako zaidi, lakini naweza nikukutajia tu labda nje ya nchi. Aha, nje ya nchi kwa mfano. Lakini kwa hapa ndani naweza nikakutajia kadhaa. Aha. Kuna msanii anaitwa Daudi Michael. Okay. Duma. Huyu ni mmoja kati ya role model wangu, kwa sababu anafanya filamu lakini anafanya vitu vinavyo pia ana nidhamu katika kazi yake. Lakini pia mwingine ambaye namwangalia sana JB. Mtu mzima, mkongwe JB, bonge la baba. Sio bonge la baba, yule anajiita bonge la bwana. Bonge la bwana. Ndio, kweli ni bonge la baba, ni giant. Aha. Bwana, lakini yule anajiita bonge la bwana. Kwangu mimi ni watu ambao nikisema hao wawili, sio kwamba wengine siwakubali, na wakubali sana, kwa sababu kila ninapokutana nao wananipa mawazo, wananipa moyo, wananiboost kufika mbali. Unaona? Kwa hiyo kuna moja wawili katika interview kama hii utawataja kama mfano, lakini sio kuwataja hao kwamba wengine siwaheshimu. Na waheshimu kwa sababu wao ndio, bila wao mimi si chochote, siwezi kwenda popote. Ila sasa huwezi kuwataja wote. Lakini kwa Ulaya, Ulaya, nitumie neno Ulaya. Kule kuna mtu anaitwa Denzel Washington. Yule mwamba. Yule mwamba hapana. Yule jamaa namkubali sana. Denzel Washington namkubali sana jamaa. Namna anavyoongea, namna ambavyo ana feel husika, namna ambavyo anakuwa na, yani ni kwamba vitu vingi sana Denzel Washington ananivutia sana kwa kweli kabisa. Yule jamaa huwa sichoki kumwangalia, na mara nyingi huwa anajifunza vitu vingi sana kwake. Sasa hao ndio unaowatambua na ambao unataka kuwavuka. Mimi labda nikuulize swali langu pengine labda la mwisho hili. Nini hatma ya filamu kwa Tanzania? Na wewe unaonaje future yako? Hatima ya filamu Tanzania iko mikononi mwa taasisi husika zenye dhamana na hizi media na waongozaji wa filamu. Lakini kwa sasa naona mwendo ni mzuri. Yapo kuna changamoto, lakini mimi siwezi kuzijua sana, lakini maproducer ambao wanaproduce wao wanajua changamoto zaidi. Lakini naona kama
Sasa hivi hii industry iko pazuri kwetu, kwa sababu leo hii mimi nisingeonekana Abdul Kingo kutoka kwenye katuni kwenye maloli, leo hii mimi nikipita sehemu yoyote utasikia Dalali Zito, mwigizaji Kenzo na majina mbalimbali ambayo tayari nimeshafanya kazi katika sinema mbalimbali na tamthilia. Kwa hiyo media sasa hivi zinafanya kazi kubwa sana, zimetoa nafasi kubwa sana kwetu sisi wasanii, na ndio maana sisi ambao tumekuja tunaonekana. Kwa hiyo kama hizi media zitashika hii nguvu kwenda mbele, sio mimi tu, hata wengine pia watapata nafasi zaidi ya kuja kuchomoza. Na mimi malengo yangu ni kwamba sio kufanya kazi ya filamu hapa tu nchini, nataka kuwa mwigizaji wa kimataifa, na ndio maana natafuta elimu zaidi. Huyo alikuwa Mr. Kenzo kwa mjibu wa tamthilia yake ya Dosari, lakini yeye anajulikana kama Bukingo. Anasisitiza nidhamu kwenye kazi ili tuweze kwenda vizuri. Leo tumebahatika kuwa naye kama mwigizaji, na ametueleza mengi kuhusu tamthilia yake ambayo sasa hivi ina trend kwenye media zetu, na mpaka wiki ijayo, bye bye.